This is The Knob. Welcome back to The Knob Gospel Show on our favorite channel, CFI RLM TV. That was music courtesy of DJ Martinix, one of the baddest DJ. We DJ tumejua naye kitambo sana na amekuwa one of the most supportive guys tumemhave pia. And recently nilikuwa nimekushow, we normally have Sammy the DJ, but ni ile that alikama akakuwa occupied. And today kwa wale wanatujoin right now, today sina V. V amekuwa kwa shughuli fulani kidogo, but she'll be coming back next time. So mazee ni all about to enjoy and all about to celebrate. And as I promised you earlier also, I'm having one of my favorite artists right here in the house. On my left hapa hivi niko na my friend, and I also call her mom because ni mse mwenye amekuwa supportive sana in my ministry, and also ni mse mwenye whenever I go wrong pia ni mtu anyana za ni correct hapo hivyo point blank. And also on my right here I have one of the most amazing brothers of mine, ana itwa nani? Yo, Baraka Phil. Yeah, Baraka Phil hapa hivi. He's also one of the most supportive guys tumekuwa na ever since we started the musical journey. We thank God for that. And my mom right here, ana itwa nani my mom hapa hivi? Yeah, na boy wangu moja hapa hapa hivi. Represent, una represent with gani bro? Baraka Phil. Mtani Allsops. Mwana Bungoma. Yeah, mwana Bungoma, kijana anakaa pale kwenye estate. Unajua ile enzi nilikuwa napita hapo, napita kwa mchochoro, naenda in our estate. Unajua estate yetu iko hapo chini. Amen. Yeah, in every runda there's a ghetto. Yeah, and how was your years been? Eh? Hii mwaka imekuwaje kwako Baraka? Tuseme ni neema. Yeah, it's been the favor of the Lord. Because as you understand, as everybody's aware, it's been quite a tough year for everybody, especially because of this pandemic. And kwa hii pandemic, what was born in you? Actually, funny enough, God is great, first of all. Yeah, it is this year and nimepata neema ya kutoa nyimbo. Ni mwaka huu wa corona. Ndiyo Mungu amenipa ujumbe ya ambayo nimeshare na ulimwengu. Amen. Ndiyo. Yeah, turning back to Edith B. Hii mwaka imekuwaje on your side? When the year started, things never worked. It's like kwa ndoto yangu ilikuwa 2020 will be my happiness year. Yeah. But kama venye God wanasema usiaikosoa Mungu, usiaifanya nini, unapata Mungu alipanga another way out. Yeah. But ni aje nitatoroka nchi ya, sitatoroka. Nishajiwekea uteuo wa kuwa mtumishi. Na whichever comes, nafaa lazima nisimame. Lazima nijione nimesema I am whom I am. Hata ifanyike nini, despite watu waongee ama challenges, I have to make one thing clear kuwa mimi ni muhuduma na lazima huduma yangu usonge mbele. Yeah, that's awesome. And I want to ask now this question kwa both of you. And what are the life lessons like umelearn during this pandemic? For me, I think God has taught me so many things. And one of the most important thing is to be thankful. To be thankful. Yeah. You see, I was a person who used to complain most of the time. Nilikuwa nalalamika sana sana katika maisha yangu. Mashida yapo. So kama kibinadamu, yeah, as a human being I used to look on the negative side. But then I think it reached a time where I started reflecting on me that yeah, there are some things that God has done which are marvelous in my life. So it started dawning on me and I changed the narrative. So when I changed the narrative, I started seeing God's grace in my life. Amen. And when I started seeing that, I changed even my story. Instead of complaining, I now saw God's grace in my life. Amen. Yeah. Yeah, that's amazing. Edith B, what is the life lesson like 2020 mekufundisha? Because there'll never be another Sunday in 2020. This is the last Sunday to kona hapa 2020. Next week will be second of 2021. Right, so what is that life lesson like umekari na hii 2020?
2020 imenionyesha kujua wanadamu sio wema. Mm-hmm. But be careful of the person you are close to. Huyu mtu uko naye, is he supportive enough ama atakumaliza? Mm-hmm. Then 2020 unapata watu wengi wamepoteza kazi, wakapoteza vyeo nini. So wanasema in life be ready to face any challenges. Ukiogopa challenge uta make. So kama tuseme kuna 20k na unapata kazi imeisha, kubali useme hata sasa nitaanzisha business hata kama ni 5k and I have to go on. Yeah. Ukikata ujiambie standard yangu inakuanga juu na kuamia juu auta make. That's why unaona in my 2020 it was so hard, like I had to go back to the drawing board, like I'm starting afresh. So it's like watu nataka 2010 I had to go back and mbali tu na what's like I have to convert kuongea na Mungu. It's like what do I do, God, now that it has happened like this, now that everyone is crying about corona, what do I have to do? It's like Mungu anakuambia just be humble. Yeah, that's, keep going. That's awesome. And the journey is still there. Hakuna ati sasa umemaliza ama umefanya nini. Then angalia the environment. Kila mtu ameaffectiwa, si wewe. Then nini unafanya sasa hivi nyuko affected? Yenye ita affect tuseme music industry yako ama una relate aje na watu? The most important thing in life is you are una relate na kina nani. Are these people good enough kukusimama na wewe? Are these people good enough hata kuambia Chris hapo umekosea, do this? Juu wanasema kuna wale marafiki tu wanafiki wenye atasemanga, "Ai Chris uko sawa." But in all washajua your weakness. Yeah. But mimi kwa life yangu nilijiambia, be it bad or good, I make things clear. As like hata watu wakisema nini, but mimi najiambia who I am. It's like venye prophet alikuwa anasema the other day, people will only talk of your failures but they will not explain the good things in you. Yeah, that's awesome. And me, one thing about 2020 I've learned is number one, in the ministry wise, the world can come to a standstill just within one day. Kila kitu dunia mzima, like everything ilikuwa imesimama this year. No going to work, wasanii wengine ilibidi wa no releasing of songs. Unapata even the copyrights they had to stop paying artists. Why? Because now mjenda mkutano. So pesa ikuwa itolewa. So everything ili come to stand still. Unapata the interviews wasanii kwenda interviews kwa TVs, media stations, all those stuff ilikuwa zimekuwa canceled because of the pandemic. So one of the most important lessons like inafaa to learn this year. Hata naambianga wasanii, challenge yourself by doing something new this time. So jijue sahi, jichange sahi, next year come ukiwa na a fresh energy. Talking about Edith B and umesema about somebody earning 20k, last week on Sunday tulikuwa tunaongelea about priorities and necessities. Necessities ni zile vitu yenye tunahitaji most. And you find it that unacheki ukiangalia most of the time during this festive season is when watu wanatumianga pesa sana. I'm not saying like we are not majorly basing on Christmas most of the time, but we are majoring on unaona most of the time unapata people buy things they don't need. Yes, that's true. Yeah, so on your take, what can you advise such kind of people? Because ni kitu yenye na happen na most look yangalia my youth, those are meme nilikuwa na watch ilikuwa inasema right now wase wana smoke nini, but itafika in a time whereby kuvuta shisha, kufloss na madem na nini itaisha. It will all be about nani akona nyumba poa, nani akona stable job, nani akona stable family. So what do you think about those people that they put their necessities aside and they focus on their priorities? Exactly as you've said, kwa maisha mtu unafaa ujiangalie mwenyewe. Get focused on your own lane. Ni wewe mwenyewe unajielewa. Most of the times sisi kama especially the youth tuko na pressure. Yeah. Unaangalia maisha ya mwenzako, unasema mimi nataka kuwa hivyo. Yeah. Lakini ujajiangalia wewe mwenyewe umejipanga vipi kufika pale. So unafaa ujiangalie. Msimu, maisha ni msimu. Kama sasa tuko katika festive period, it's a season that will pass. Yeah. And whether you squander the little you have, tomorrow ule mse unamwangalia amejipanga, anajua kuna January, kuna school fees. Yeah. Kuna expenses zinakuja. Ndio tutajipata tunaingia kwa yale mambo ya depression. Yeah.
Ataliona kuna mwingine aliandika, if you don't earn like them, don't spend like them. Exactly. Yeah. So Edith B, on your side, between priorities and necessities. Mimi tunaweza sema jikubali. Mm-hmm. Ukishajikubali ujiambie, I'm only earning tuseme 5k. Mm-hmm. What can I do? Hakuna venye uta earn 5k na umekimbilia kwenda kuishi kwa nyumba ya 3k. Of which utabaki na 2k. Hii yeah. 2k itakusaidiaje? I cannot be Chris. Chris cannot be me. Yeah. Iyo siku utajiela ujiambe, malengo yangu ya 5 years to come ni nini? Mm. Fine, right here I'm down. But what if ni nweke kama 20k per year in 7 years to come, hii kitu itakuwa inasaidia nini? Yeah. Then pia jiele ujue, wewe ni nani? Na nini unataka? Si watu wote mnafanana. Yeah. Si watu wote wanataka venyo unataka. So kitu tu rahisi hapa ni, I'm in this job right now. Now what if you job ikatae? Useme ati sasa mimi sijui nimesomea media ija work, nikae tu. Tafuta another alternative. Ani ever be busy. As in mtu akikuona, usiai kubali mtu ajua your weakness yeah. point. Always keep going. Then, ongea na watu. Unajua hiki tuna, I am earning small. Sijai ambia watu wakajua weakness yangu. Krisi hata kuja tuwa seme, this bini pay 1K. Na maybe yo 1K sina. Yeah. Then mimi napeanga watu ile kitu watu wanajua niko na pesa at all sina. So wanasema angalia watu, ongea na watu, waambie walikopo aje na hii situation venye ile arise. Mm-hmm. Nini unaweza fanya? Wanasema friends, if you talk to friends, unapata another solution. Yeah. Then pia kwani niende kiatu ya 1K na pengine mimi hata mwenyewe si earn more than that. Kuwa stable tu na ile kidogo uko nayo, spend the little you can. Hata enda Kikomba utafute nguo za mtumba, kuja uoshe, piga pasi. Hakuna venye atasema ati Chris wewe ni msanii sasa vaa nguo ya 20k. Nani alisema? Yeah, ati nataka kushoot video sasa naenda kukopa viatu ya 5k. Ndio nini ifanyike? That's why unaona in my first album mimi nimefanya kila kitu madhare juu kulingana na uwezo wangu at that point. Hiyo ndio kitu ninge afford. Kwa nini ufanye maisha kuwa so hard when life is so easy as in evil? Yeah. So Yo ni poa ku original na it costs you nothing to be fake. Kuwa proud venye uko, that little thing that you have. If you have one shirt, pigi yo shirt yako, pigi yo look yako. It's not about competition. I was telling a friend of mine, my classmate, wherever time you see me outside there, when you are hustling, usidharau hustle yako manze. Hiyo ndio hustle inakupea food, hiyo ndio Kenya inakupea everything. So mi nikikuona napigiwa hustle hapo hivyo, mi ndanunueo kitu. Not because like ati niko na pesa, but I wanna celebrate you and I wanna support you. Don't hide from me because you are doing a certain hustle that you think you're not supposed to do. See what kila mtu akona challenge yake and kila mtu akona time yake. We can never be the same, we can never be rich the same time, and we can never all be rich. So mse mmoja lazima abaki nyuma support mingine. Don, yeah. Where are you? Sikuoni. I can't see you in my screen here. I can't see you. Yeah, I'm on. Yeah, you are on. Okay. Yes. Talking about necessities. Yeah. What is your take on this? Because hata tukiangalia hata wasanii manze wanachomanga. Yeah. I had an artist in Tanzania alisema alitengeneza meno na milioni kadhaa. But later on wasali akakama ka confess iko kwa hiyo milioni yenye alisema. So unaona like alikuwa try kupandisha life, anasema like most of the time hata anapata this kwa artist. Yeah. Unabuliza msanii how much was the video? Unasikia tu as in yani anatry kuma anaua huu mse mwingine mwenye anaanza moyo. Yeah. By kumwambia bei ya juu na yet iko hiyo bidhaa, ndio? Yeah. So what is your take on the necessities and the priorities? Necessities. Yeah. Me to some extent I cannot blame that siwezi blame artist. Mm-hmm. Ama siwezi blame mtu. Unajua ina depend. Mm. Seme ina depend na kitu una expect kwa life, unaona? Yeah. Sema kwa mfano una expect kupata like job fulani. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Una expect kupata kazi. Mm-hmm. Na hiyo kazi ina entail huko kwa level fulani. Mm-hmm. Yes, hujafika hiyo level lakini masomo yako imefika na hali yako na kifedha bado hajafika. So you will have to hustle hard. Hata kani suti wengangana uone kama utapata suti wewe uende, hata kani kukomboa ama ni suti kwa extra aje. Unaona? So it's not like saa zingine ina nasema ina lingana na both sides.
Yeah, ina depend na intention ya mtu. Yeah. Unaona? Yeah, so to some extent unaweza blame mtu, saa zingine unaweza blame, lakini ina depend. Because in recent cases I've seen artists committing suicide. Yeah. Artists being depressed because of the kind of life they're trying to display ama to portray. Yeah. Is not what they are living. Yeah. So unapata the life that you show outside here. Yeah. Is what people take in. Yeah. And I think one day we should do the street gospel edition. Yeah. Kwa the Nob Gospel Show. Yeah. Because you know, ever since the street music came to the limelight. Yeah. You see now people learned like it's not a must I go to the I hire a car, I hire a big house so that at least people can know how rich I am. Because those simple videos now started to be accepted by everyone. Yeah. So unapata mtu anaamka asubuhi ana shoot video hapo nje. I remember kuna mwingine alishoot video kwa mlango ya chief. Mwingine ameimba tena kitu kingine mbaya sana. Mwingine alishoot kana kunywa chai. Yeah, and then na video ilianda tu hivyo na ilianda ka trend ikashika poa sana, eh? So siwezi sema ati ni unajua saa zingine ina depend na audio. Unajua like nowadays naweza sema it's not a good trend that unafanya tu video tu carelessly, unaona? Yeah. It's not good. Unajua unadhalilisha ule mwenye amefanya mespend akaenda kaunini kwa studio unapata na apatiwe airplay, unaona? Yeah. So to some extent naweza blame the industry saa hizi mwenye kunaenda. But like, but si pia naweza kuwa yes niko na nimeshoot mtaani. Mm. But I have a good quality, I have content in my job. Yeah. See that also can be a very nice nini. It can also be played in other programs because naonanga manze artist wanna strain sana because let's talk nini tuonge tu kweli. Mm. Muziki ni Kenya ni rare sana ipei. Yeah. So, as you see MCSK alikuwa there certificate. Yeah. Was ilitolewa ndio walinyanganywa. Mm. Their certificate. Mm. What was the main reason? Because artists are not earning that much well, so unapata pesa na kolektiwa and then the people that are in those offices are taking more cash. Yeah. Than what the artists are getting. Yeah. So unapata like even if as much as the artists are trying to strain themselves. Yeah. They are the ones getting hurt because. Yeah. we the fans, we consume what we see. True. Right? Yeah. So that's why unacheki. Yes. Like even the Gengeton artists that tukiongea tu kweli, they live that kind of life. Mm. Yes, ni life mbaya, like hizo ma crime na nini, but in reality what people accepted in them is because mtu anaona like hii ni mta yangu tu ameshutia hapa huyu hana nini mingi. So is their real life, unaona? Yeah. So such kind of, I think the same thing, artists should embrace that. Embrace where you are coming from. Embrace what you are doing, and that's why nime like venye Edith B amesema. Mm. her budget ilikuwa inamweka that position yenye alikuwa. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Na so nataka tuende for a short musical break. Mm. Kama uko na ngoma hasa ni wangu hapa hivi nataka unicheze ngoma moja. Mm. Ngoma moja yao. And then tukirudi nataka tuongelele about your story na relationship. At least hapa pia ni pete kia, who should be financially stable because me on my side. Yeah. On my side. Wewe kulingana na ulisema aje vile? Wanacheka tu je wanafikia si lazima dema kuna do. Unajua dema yako na do. Acha tu nisiseme. Do ni pengo ma. Anaweza kukalia pia. Unajua kwanza wewe unangoja kunicheka. Kwa mambo ya pesa, huwezi trust binadamu. Mambo ya pesa hata wanasemanga mpaka pastor trust you. Ya kuna story ya, fulani nilisikiza kwa radio fulani. Mambo sensitive sana. Oh. They're very sensitive issues. Uh-huh. In any relationship. Lakini unajua mimi to me on my side eh? As in pesa mimi kwangi anything kwa as in ni playing any part kwa relationship. Yeah. Yes, lazima niko na do. Unaona? Mm. As much as na okay mimi nimedate wase wenyako both, kuna mse nimedate kwa na kakitu. Lakini mimi ndo nilikuwa natoboka. Naelewa machingle lazima yanguke tukienda out. I make sure as a man. Yeah. Ni make it for that bill. Yeah. Lile pesa ya mwanaume ni yetu, pesa ya mwanamke ni yangu. So yako ni share tu hata kama ni 10%. Oroni. But you don't have to accept take my money. Don't kopesha 10 bob, you have to kunirudishia azi. Unaona hiyo point ya EDB? Ndio maana tuko na ile show ya inaitwa patanisho ile. Yeah, na ndio maana wasengwa jawa. Sikataja mtu. Mimi
Maybe niseme kitu kimoja tu. Unajua kwa mahusiano, mara nyingi people, there is a myth people have. There is no specific policy or a rule or a quote that can apply in your relationship and also apply to mine. Yeah. Those things are totally different. My friend, totally different. My friend, really pick up on a Bible verse. It doesn't apply. If you bring Bible verse to a relationship, in a relationship A and relationship B, the woman has to be submissive. And then the remaining things for a man to do it. Do you have that part in your? I think your scripture na fatu tafuta akisema men need to be alikuwa anasema wanaume lazima wakuwe na dose ndio men need to be stable. Yeah. Actually, right? The Bible says men need to respect their wives and the women need to be submissive. The fact remain nani alitanguliwa kuumbwa? For the Adam. Eve alitolewa tu kwa ribu yake. It means Eve is a weak vessel, yeah, of which kila kitu ni Adam anafaa simame. And that's why we have helpers. No, you know. We are only helpers. It doesn't mean we have to take out our money to do. I'm just helping him. Naona Chris amelemwa 5 bob out of 100. See, mimi nichukue 95 nimpe. I'm helping. Mungu alisema now give you a helper. Hakuwa isema sasa na kupea mtu msaidia nangi. I said a helper. Don. I am burning. I am wired. Sad. Let's go for a short musical break then to kuje. Yo, welcome back to the Knob Gospel Show on your favorite channel CFI RLM TV. Help me share the broadcast if you're watching me right now. And naenda hapa kwa the comment section. Faraida hapa hivi anasema Thunderson, salimia sana wasani. Masalimika. Sana sana brother. Yeah, anasema ambia Baraka feeling ngoma yake ni kali sana zaidi. Ni kali sana azidi kubaridi. Faraidi wewe Kiswahili andika vizuri. Azidi kubariki watu zaidi, asirudi nyuma. Alafu Baraka nipate kwa bezi ya mutura, nishakula kwa bili yako. Kuja ulipe. Amen. Faraidi. Don, kuna ingine kweli? Kuna Patrick Senelwa. Anasema big up to Baraka Phil. And Edith. Kazi mzuri wanafanya. Yeah. Support. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana Patrick and everyone tuning in. Yeah. So kawaida as I normally say, chapa the ting, hit that share button, share kila mahali, wacha ujumbe ya the Knob ifike kwa kila msee. Yeah. Tuko live hapa hivi, niko leo na director wangu hapa hivi, director Don. Yeah. Tunashare hapa hivi, tunaongea tu story kidogo kidogo. At least tulikuwa tumambia have the Knob started, and pia nimeomba apologies on behalf of V. Leo kuna place nye ameenda kidogo, amekuwa occupied. Yes, ali celebrate pia sana. Sasa ame relax. Akunywa ngile kitu, yeye ni mtu wa soda na juice. Na Faraidi via jaolewa manze. Ama, Don, inaweza kuwa Faraidi andai kutupa, Faraidi anajipatia sifa. Yeah, lakini sasa asijaribu huko, anajaribu na boss. Achane na host. Apunguze mtura. Nikaa amekula mtura mingi. Achane na host kabisa. Yeah, achana host, tutapatana na yeye. Usitafute shortcut ya kuingia wewe. And also before 24 musical break, by the way pia nilikuwa naambia Don, you can put for me the WhatsApp number here. We normally have a WhatsApp number where you can drop your links, your musical links, and then we'll play the songs for you hapa hivi. Kuna namba na kuanga hapa 0721. Yeah, Don, I think atakuwa ready atayeka. Okay. And yeah, also it's, come on to interview, right? Yeah. Yeah, it's there. It's there? Yeah. Yes, there's a WhatsApp number inakuanga hapa hivi, inapitanga hapa. Yeah. You can WhatsApp us. Yeah. Tell us if you want the interview, ama unataka ngoma yako ichezwe, kuchezea ngoma yako. Just be specific ni nini unataka. Don't, I understand kuna wale watu wanakuinboxing link na wanakimbia. Kuna mtu anakuinbox double S. Like SS, alafu amenyamaza. So ana expect umsaidie. So utapata huko kwa tenda kupost kwa Facebook asema ana kuinbox na msnob. Unaona? So unajua like the venye nilikuwa nasema last time.
msanii kuna etiquette ama kuna procedure na for approach na mtu. Yeah. Unaona in any business kama uko na una need service ya mtu, waenda pale salimia mtu and then jiintroduce and then ujieleze vizuri na useme link yako ya muziki ndio hii na utacheza tu, hatuna issue. Lakini sasa ukileta tu S double S sasa ama umesema sub for sub and then unayapotea. Asikine ni 4 times 4. Yeah, unapata strange number na inbox at sub for sub and then amenyamaza. Yeah. So na hapo uwezi fuatilia vitu mob. Yeah. Yeah. So also pia wasanii be specific na kenye unataka. Na set ya tuongeangi, we talk to everyone. Yeah. Anyone way inbox. Though I normally have a lot of nikona nini mingi messages nini, but all in all we make sure like tumeongea na kila mtu, tume respond na kila mtu. Yeah. So ukiona to watch manze, if you are an artist, drop your number, drop your link hapo hivyo. Yeah. Kusakuchezea ngoma yako for free, you don't charge anything. Yeah. Also kutaka interviews tunaweza kubook in. Yeah. Tukiweka kwa list ya watu wengine pia, you come, you tell us your story, tujibambe na yeye pia. Ukifeel uko na ushuhuda hapo hivyo unaweza share na sisi. Yeah. Leo niko na wasanii wengine hapo hivyo wa power sana, one of the best artists wasanii wamefika hadi Uganda na tena ni coincidence sana, they are both next to you Uganda, eh? They are both next to Uganda. So GMP promoter, GMP uko wapi man? Where are you bro? Eh? Ali request ngoma kaenda. Eh, usibiotea my brother. Yeah. Yeah, so also hello, before 24 that musical break, tulikuwa tumeongelea something about who should be financially stable kwa relationship. Edith B amenipea different version yake. Baraka Phil pia amenipea the different version of his. Orondo, eh, ebu nipe your version. My version of your view of who should be financially stable. Yeah, unajua kulingana na Bible. Mm-hmm. Bible nasema mwanaume anafaa kuwa stable. Uh-huh. But siwezi sema na correct Bible, but saizi life ni saizi venye kunaenda. Mm-hmm. Like life say nowadays. Yeah. Unajua it's not haiwezi kuwa ina add up like mtu amekaa tu kwa nyumba ni analetewa ni na kuna capability. Yeah. Na kuna vision yake mwenyewe kama mtu. Mm-hmm. You understand? Yeah. Like wives ama ladies pia kuna vision zao. Unaona kama sasa vile tumeinuka, sijui kuna Inua Dada Foundation. Yeah. Kuna women empowerment programs vitu kama hizo. Yeah. So unapata vitu kama hizo, watu wana rise wanazianzisha ku empower women. Unaona? Yeah. So apart unajua saa kwa mtu akileta hiyo notion ya that a male should be stable. Yeah. Unajua kuna time watu wachana. Unapata a lady ako peke yake ama either mwanaume pia amekufa ama vitu kama hizo. So unapata mtu ana mwanaume ama ana bwana. So unapata kwa hiyo alikuwa amezoea amekaa analetewa, unapata sana kuwa na hard time. So yeah. Mimi naweza sema like ina depend both the parties on a fuck quest table kivyao. Lakini to some extent pia mwanamke akiwa na pesa mob compared na mwanaume, ai sasa unapata kuna watu wengine wanaongeza pride like yeah. Nishaisikia kuna interview fulani nisikia kwa at a particular radio station. Like mwanaume alipatana na mwanamke kama mwanamke ana do na mwanamke alikuwa amesoma na nini lakini hakuwa na kazi. Mwanaume alikuwa nini, alikuwa provider and then kitu ka happen huyo mwanamke ka get do na aka get kazi ya walimu. Like sijui deputy principal ama vitu kama hizo ama lecturer ya. So ikakuwa sasa salary yake ni inaread 150k and above. Na mwanaume amebaki pale kwa 27k. Sasa ikakuwa hapo mwanaume saa ndio washa vyombo, mwanaume we change mtoto napkin, mwanaume yeah. Sijui nini. So ikakuwa like serious, like paka huyo mtu anapiga simu akisema that anapitia lingumu paka actually umeshasikia mwanaume analia live kwa on air. Ikifika point hiyo ni noma. Sasa ikakuwa ni issue, unaona. So lakini tukiacha hiyo ina naweza sema both the parties should have a stable job na lazima kuwa financially stable. Yeah. But sawa wasiingiza attitude like na pride. Fulani specifically. Yeah. Yeah, and also talking about that, also like a week ago, yeah. I also had a certain case. It happened. It was all on radio too. Yeah. So this guy, alikuwa na job, iko sawa, the family was okay.
He was married with a good wife and the kids. Yeah. So the wife came up with an idea, like, why can't we just have our own car? Yeah. And so that at least we can go out, we can take the kids to school with it, and sometimes we can go with it to the family gatherings and everything. Yeah. So the guy was like, my money cannot fit in. So the wife told him, let us, you do a loan. Yeah. Then we will be paying, me and you, we shall be paying the loan. Yeah. So what happened? After hiyo time ya loan sasa ilifika time ya kulipa. Ikafika sasa ile wakati ya wakati sasa loan inafaanza kulipwa. Yeah. The wife akasupport mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ya tatu akachoka. Akakama kaambia mtu, "Eh, manze hapo mali iko sasa siwezi toboa." Yeah. So you can imagine this was just an agreement. Yeah. So this guy akatoka kaenda kwa the pastor. Oje the pastor na ajua kuficha manze. Akaongea tu zile yenye anaongea tu, akasema tu live life, "You man, you should be responsible. Remember, this is a loan." Certain ni nini, unajua ni ile walisikizana kusaidiana. When I'm paying my loan, wife akasema, "I'll be catering for A, B, C, D." You understand? Yeah. So wife akasema, like, "Me neza pay the house bills, we cater for the loan." You know, loan ya gari si pesa kidogo. In fact, a family car is very much expensive. Mm-hmm. So unapata kwa hiyo harakati ya kulipa, venye wife aliacha, ye kujaribu wa kimbilie pastor, pastor alimpiga ile stopa ile nomron. So I think kuna ile aspect yenye imekuwa tukiangalia, like, in this society, like, right now, women have been given much authority, like, over everything. Promotions mingi ni wanawake wanapewa. Ukiangalia men sasa, unajua the boy child anakuwa sasa oppressed, anafinyiliwa chini sana because the woman anapoa the power. Yeah. Ukiangalia, like, everyone, just the way you have said, there are many foundations dealing with women than dealing with men. And that's why you find, like, tunasema vijana wanaiba nini, it's just that they don't have people that will empower them. Yeah. Yes, they work hard, they work so hard, so much hard to educate the girl child, but what are you doing about the boy child? Yeah. Because the boy child wanafanya vitu mbaya, they become terrorists, they make the ladies pregnant wakiwa bado chuo. Yeah. So these ladies wanna drop out of school. But if you have the same talks that they are having with the child, with the girl child, yeah, I think the most cases itakuwa ziko, ndio? Kabisa. So you guys, what is your take on this? Like, same for this guy, instance, hii kesi ya ujama alikuwa na loan. What is your advice to such a guy? You see, first of all, from that scenario, first of all, there is no marriage there. Mm-hmm. Tayari, there is no trust. Because this, as the Bible says, people are married at like one body, one mind. Yeah. So whatever you discuss is binding. So by the fact that huyu mke aliamua kujitoa mwezi wa tatu, inamaanisha ana malengo na hiyo uhusiano tena. So ni kama pati ya kuumiza huyu mwanaume kulipa hiyo loan. Yeah. Na huyu mwanaume akiendelea kulipa hiyo loan, roho yake itakuwa kwenye hiyo ndoa tena. Yeah. Na hapo ndio mwanzo wa kuvunjika kwa mahusiano. Yeah. Kabisa. So hakuna familia hapo if you look at it in the long run. Yeah. So pia kuhusiana na majibu, ni kweli mwanaume ni kichwa cha nyumba, ni kweli. Yeah. The man should be the house, the head of the house. But you see, if a man is man enough to give a woman an opportunity to discuss such an issue, then you come up with an agreement. You then do it. If you execute it together till the end of it, you become much more stronger. Yeah. But if one party drops down within, I mean, on the line, then there is an issue. Edith B. Edith B, what is your take on this? From my point of view, yeah. Kwa nini huyu mwanaume alikubali kuwa naifu? Kwa nini ulisikia mwanzo, Eve alinini Adam hadi akakula ile matunda? Of which a woman is influential. Anaweza ameona jirani yako na gari akafeel like pia mimi nataka kuwa na gari. Huyo mwanamke akua stable, but alikuwa na hiyo tamaa at least kuwe na gari. But wewe kama mwanaume anakuambia wewe ndio kichwa ya nyumba, jiangalie kwanza. But how much is my salary? Ngoja tu. How much is salary? Juu wanawake, by the way, mwanamke mtasikizana saa hii asubuhi, ikifika saa 7 mainji yake sha change. Hiyo tu ndio tuliumbwa tu hivyo.
pengine alikwenda akaanza kusikiza fununu. Atui mwana yeye gari vyenye tu tamalizo kimaliza loan. Huyu bwana hata atakuacha awe mwingine. Ama unaona unang'ang'ana pesa zako zote zinaisha. Maybe akatoa hiyo siri akaambia watu wa kwao. Watu wa kwao akamwambia hapana, usilipe hiyo gari kisha tu utapata. So unapata huyu mtu alikuwa anavutana na vitu mbili. Although anataka ikuwe ni gari but anataka tu kushow. Juu kama ingekuwa ni kitu akonayo ya muhimu ati hii kitu nafaa isaidie familia angeendelea kulipa. But ilikuwa ni tamaa, ilikuwa ina drive huyu mwanamke. That's why unaona inafika time anaona ni mzigo anajaribu kuacha. But if ingekuwa ni really thing yenye inasaidia, then gari si necessity yenye ni must. Gari iwezifanya nyumba ivunjike venye Philip anasema. Gari ni kitu tu iko. Unajua kitu ya maana ni venye amesema ni trust. Tuli agree. Unajua kwanza ni the wife alileta. Na huu mtu alitaka like ni, unajua unapata like ni mtu anasikiza bibi. Ndio. Yaani wanataka hiyo peace kwe kwa nyumba. So the way wife umesema like is a good idea since ni wewe umeileta. Tumeongea ukakubali like I'll manage this. Naelewa? Sieti nimeweka mtu na idea nikakwambia like I'm the one with this idea, let's do it. Ni wewe umekam na the idea. That's why inasema before mimi nilikuja na idea but wewe as a man ulijiangaliaje ukaona venye niko am I stable to pay loan? Wachana na story ya bibi alisema. You are working. Fine. We are both working. See wewe tunafanya kazi and then wewe ndo ukakama up na idea. Wewe wakati unalipa loan, mimi ndakuwa nafanya A, B, C, D. Pia tuangalie venye tulioana. Is there any day mimi kama mwanamke pengine nilitoa tu 10k nikasema wacha sasa leo nilipe rent before. Juu kama huyu mtu alikuwa anafanya fanya vitu, utajua hata hiyo time amesema sasa chukua loan, utajua ako ako on the right side atasaidia. But kama huyu mtu from the very start wewe ulikuwa unafanya kila kitu. Niambie venye sasa yeye atamka tu aanze kufanya. It might be the first time maybe. And also kuna topic nyingine pia hapa hivi tuliongelea. Yeah. Na bado tu ni story na relationships. Na remember tulikuwa, don't you remember hii story ya why do girls date older people? Yeah. Both boys and both boys pia wanapenda older people. Yeah. Or some wanapenda younger people than them. Yeah. So why do you think such kind of stuff zina happen? Tukianza na Don, hebu nipe your view. Kitu ya kwanza ni kusota. Unaona? Unajua kwanza kusota alafu kusota alafu ifuatiliwe na kuwa lazy. Sa like you unaona ukienda kwa hustle huko nje ni mob unataka kuvae swag, pressure za life za kusumbua. Unaona beshte yako ako na do wewe una vitu kama hizo. Na unaona before mfikia ama nini utakutake years. So unaona uchukue kama shortcut. Na ingine naweza sema ingine inaweza kuwa either iko genuine. Unaona? Inaweza kuwa either mtu anatafuta peace. Either unajua kuna time unaweza pitia issue ama unaweza meet watu wengine kwa life wakupatie hiyo trauma like wakufanya wazo kuogopa either mademo dogo ama wamachali wadogo. Yeah. Kwa sababu ya nini heartbreaks kama zote unaona. Yeah. So inaweza kuwa mtu amejaribu either kudate demo mwenye kumyang kiasi but haijawake, either amejaribu mara tano mara a few times haijawake, so akajaribu mtu mkubwa akaona ni kama ai wanapelekana anampatia amani vitu kama hizo na ako compatible. So to some extent kuna ina depend kama ni marriage ama relationship. Ina depend. Lakini kama ni either una go hit and run, hiyo ni case nyingine. Ya lakini kama ni marriage umeoa mtu mkubwa na umeoa mtu mdogo ama nini, ina depend na peace ya mtu. Yeah. Yeah, the amount of peace you are getting from a person. Yeah. Yeah. So before tuendelee nipatie my guys here waseme something. Yeah. Kuna comments hapa hivi kidogo. Mm. Kulikuwa na revival Shadrach the CEO alisema requesting Jesus is mighty. Jesus. Yeah. Is a mighty God by Bishop Miruri. Mwiru. Mwiru. Oh sorry. Yeye kwa lined up. Revival Shadrach baada amesema kudos Edith B. Yeah. Wisdom. Akasema tena some guys with experience should be considered to share. Yeah. Deeply. Sure. Yeah, akasema Chris the AKA Thanks. Patia Edith B time aongee wewe. Akarudi akasema love you guys na my son Chris, hii topic inafaa mnite yake. We shall call you one day. Tutakuita hapa pia siku moja.
I think to revisit tuone if watu wata demand tena to do the same topic. Yeah. Tunaweza kuita if watu wata demand, because we are here for the benefit of the people. True. And what people want is what we give them. Yeah. Baraka, ama acha leo niende kwa the ladies, eh? What do you think, why do you think like the young ladies wanapenda ku date watu wakubwa, yani the mature men, eh? Unapata hadi masponyos wanaingia hapo spongy. Eh? What do you think? As for me, kitu naona, mtu anataka ule mtu atamu understand ya raka. Then when you come to the youth, unapata hiyo peer pressure. Unapata unaulizwa, LTB uko wapi? Uoni uko late, uoni nini? But come to huyu mtu alisha grow, and understand hatu kimuambia niko town nimelate kidogo, atakuambia tu sawa time utafika, na hatu ukifika, hata kugombanisha. Think of you, Chris, utasema. So ndio ulikuwa umepatana na watu wengine huko nje. So ndio ulikuwa nini? Then think of me, I'm an artist, of which all the time napigiwa simu nafanya nini. Then unapata huyu mtu mwenye bado hayuko immature. Akili yake inafikirianga tu vitu zingine. Yeah. But unajua huyu mtu mkubwa ni mtu understand yenye hata utasema I need 8k kuboost muziki yangu. Hata question niulize wewe Chris nipe hata 10k ndio utasema hiyo muziki naitafanya nini na itafanyika nini. Then unapata huyu mtu aligrow ni mtu alisha settle. Yeah. Hataki mambo mengi, hataki nini, ashajua tu huyu ni wife wangu, inafaa ifanyike hivi, ama huyu ni ani venye tu kuko, azi unaona, watu wanatoka kwa watu ni, juu, mostly youth, wanakwepa responsibilities. Akisikia tu story na utatoa 10 bob, tena gari yende 50, tena ifanye nini, mukifika tu hapo Ruai Junction, ya napanda gari ya kurudi nyuma, wao yeah. Unakwama hapo stage. So unapata ati kuna watu, relation as waki juu ya nini, these people are not mature enough. Yeah. But unapata mtu mkubwa is understandable. Mtu at least atakunulia nyumba, mtu mwenye atakupea tu gari for free, mtu atafanya nini, si mtu mwenye atashindanga amesema hiyo gari ni yangu, sijui nini. So unapata, I need time of myself, na ndio nipate time of myself to have peace, I need somebody who will understand. Na mtu atunderstand, ni mtu alishia pitia experience mob, ameenda divorce, aliyefanya nini. So time hata wewe ukiingia, hana issue, kitu anataka ni at least I have to settle. Oh, Baraka feel? Nimegongo hii pande. Yeah, ni moto. Mazee naomba tu wenyewe saidi yako, at least ni feve kidogo. mimi acha niseme hivi. Kama ni ukweli ayo mahusiano, that relationship is the one that leads to marriage. Na si unatumika kama chombo cha kutimizia haja. Ni sawa. Lakini mimi nafikiria sometimes sisi kama vijana unakwango meset the bar too high. If you set your bar too high, then itamaanisha utapata pressure ya kwenda kutafuta wale. Yeah. If you just be a youth, live as somebody who is actually growing from where you are, au utapata hiyo pressure. Because kijana kama mimi, kulingana na hizo yenye amesema, siwezi kumpa kwa sasa. That's why nitajituma kwa sasa nipate hizo mali. Alafu utapata the lady will be attracted to me huko nikiwa nimepata zile visenti. Atakuwa tena ni huko chini. Alafu utapata huyo ule mdada ambaye alikuwa attracted na wale wazee ambao wana pesa, akifika zile umri ambao ule mzee pia hawezi kumtimizia zile haja ambayo atakuwa anahitaji kwa ule muda. Yeah. Anarudi tena kwa huyo kutafuta kijana. Mnyang mwenye sasa ana pesa. Sasa unapata hayo ni tutasema ni confusion ya ulimwengu. Ambayo tukiwa kiukweli inabidi tukemee. Kama ukiwa kijana eka bidii na utamu wa malipo wa juhudi zako unaisikia mwenyewe kuliko yale ambayo unataka ku wenye unapata tu for free, ndio? Naona pia hapa Revival Shadra kame comment ingine tena Don. Anasema kiki ati nini Don? Don Martin Trayon, did you just say kusota? Mzee kusota imetuland kwa relationship atutaki. Bana, alafu kuna Farid. Anasema ati venye DPB anaongea ati ukioa unasota. We, una discourage kijana. We kijana, wewe. And then kuna Revival Shadra pia.
Asema ati kupewa gari, ati na nyumba for free. Patrick Senelo ame reply hapa kiisha mbaya sana. Mimi I take ni hivi. Patrick anasema, wewe Fred Buda wewe utaoa. Utaoa. Huwa sipenda ta. Wewe Fred unakujua lazima uoe. Unaona mtu kama Fred sasa? Sasa ndio unasikia watu wanaolewa na kona long. Fred oa. Ataki ku work hard. Wewe kijana wewe. Uja mene fatutu, anu wale ni kama wanatumuanga bibi na pasel na mzazi. Bana. Enda po bus station, kuna kakitu kamevaa nguo ya pink hivu naenda chukuyo ni yako. Hapana, kuna mzigo wako. Kuna mzigo wako hapo hivu, hiko na kala ya pink hivi. Bana. Yeah, me my take ni, I think most of the young people, they want to get their things easy. Unapata like, unacheki, hata ukiangala relationships mobs are those mature people, the older people, unapata niza mpango tu wakando. Because naona like mtu ako yes ako 30 years you are 25 30 year person ni mtu mwenye ako married ndio mse mwenye tayari asha settle down anajua the issues of life na everything right, right. That's okay but usiharibu marriage ya mtu. Picture yourself your marriage ni yako inaharibiwa, what can you do ama how will you feel like somebody else trying to fight your marriage to you itakuwa mbaya. Another thing, reason as to why these ladies I think they want those mature people is because number one they want that security, number two they think like these mature people have wako na ile intelligence fulani. Unapata huyu msemo wako mature anajua kenye dema anahitaji, unaona, because maybe ashapitia that that point at one time hapo hivyo kwa life anajua what a young girl anataka kwa life. So that's some of the few stuffs I think most ladies normally looks for in a man. So the main thing pia hapa hivi yenye most people like in mature people venye mata amesema people like mtu mwenye atampea stress. Anataka msemo mwenye atampea ile peace of mind. Peace of mind is the most important thing. We've seen people marrying older people than them not because ati anadharau mwingine but because wamekubaliana. Relationship and love is all about agreement. The moment nimekam na yetu ka agree, everything is okay. But it has been a contradict na yeye kidogo. You know, mimi na yeye tunaweza come up na idea. Unaona, ni kusikizana tu. Like right now sina, let us make it together. Usinipe ile point yenye vile nipigangana hapa siku moja. If you want to marry wewe na foko umejijenga before. Na pia kuna point nyingine pia nilisikia niliambiwa if you want to get married to someone inafaa like unafaa at least uko na kitu, unaona. So sometimes we all build. Na mimi believe like a woman mwenye ameanza na mtu from the grass. The moment umse anarise huko juu anavalungi this woman. Yes. Reason being, as much as uja maa yes, unajua muu ambianga adi madame, as much as unaweza kubali kukua mpango wa kando wa mtu, uo mtu ata kuvalu na ile respect venya na valu bibi yake, ata aja kuwacha. That's why yes, there is a mpango wa kando huko inje. I'm not supporting mpango wa kando, but some point, kuna kunganezo mpango wa kando, but umse aezi acha bibi yake, aende kwa huu mpango wa kando. Why? Because of the struggles wamekuwa nao pamoja, and this lady really understands them so very much. So, anytime tunafanya anything, let us always think about one another. Angalia success kwa mse. If you look at me, let's say like you are dating, eh? We need to kuangalia like huu msana nda mahali, let us support that vision. Mr. Kenya tunafanya mostly hata ukiangalia watu wengi sana wana enter kwa relationships wanatoka because huu msana support huu mwingine. Unaelewa? Like whenever I'm dating Edith B, she is a musician. What do? I have to support her ministry by making sure na support muziki yake. Anytime ako na CD, me as the husband ama me as the boyfriend, I have to buy it first. Why? Because she is part of my life, unaona? Yes. Try to make her that happy. So most of the time unapata yeye pia amesema about insecurity,
Hiyo pia na make sense. So, kuna Patrick Senelo hapa hivi kwa comment section anasema, on the topic today, responsibility should be equal share. I pay rent, she buys food. If pay school fees, she buys clothing. That's all about marriage. Though I'm young in marriage, remember Shadrach Senior. Hiyo ni view yake. Eti young marriage ndio inajua kuchapa watu. Na tuko na Revival Shadrach bado. Na msikose kutuambia ni inaendelea na King of Kubedekale and na wife kunaendaje. Tuweza sema like it's not iko kwa position yetu kudiscuss kitu kaa hiyo. Yeah. Hiyo ni mambo ya wawili. Yeah, and also we don't discuss personal stuff za watu. Yeah. We try to avoid hiyo cause sometimes inakuanga heartbreaking sana. We should be the same people wenye tunamu encourage. Yeah. And if there's a problem, God akopala hivyo, si tunamuombea, and I believe kutakuwa sawa. Yeah. That's why we normally don't measure sana kwa relationship za watu. Yeah. That's why if Donna ana date, anajua. Yeah, talking about that, Naona comment ya Prophet Bado. Uh-huh. Thunderson, did you just say you are now settling to date DTB or I missed it? Or it missed my ears? Hey, Prophet Manze, I was just trying to explain this, eh? I'm still focusing on the ministry. Yeah. I'll soon bring you someone, Baraka Phil. Are you seeing someone? Are you dating? Are you married? Indi ile time. Najua watu wengi wanangoja. Kuna wasichana wengine hapa amenisumbua inbox. Imebidi tu wenyewe niulize tu. Nimekusikia kusema you don't discuss personal issues. Nimeulizwa sana sasa hii. Sasa inabidi tu ni at least wajue. Yeah. Oh, mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa kwa sasa. Na nashukuru Mungu. Amina. Mbona nasema kala jihurumia? Yeye ni majikompose. Majikompose. Niseme na kwa kipole. Rondo, this is where I was saying, you should be proud with what you have. Bana. Unajua, the way naongea nikaa nasema tu, enyewe Mungu, niletea huyo lakini. Ayuko sawa, ayuko satisfied. Asante sana lakini. Lakini. Edith B, are you seeing someone ama are you taken? Confidential. We are here. Unajua mata kuna maono. Mata naweza kuwa kuna maono. Mm. Unajua people nimeulizwa by the way. And that's one unaona unasikia nikiuliza kila mtu na daitu wenyewe at least watu wajue. Yeah. It is a big human serving God. Yeah. In full. Yeah, so nimeshajua the answer is she is taken. So kama nyewe ulikuwa na maono hapo hivyo, support tu ministry yake, hiyo maneno mengine ilienda. kitu wafanye, wa subscribe kwa YouTube channel yake. Yeah. Wa share na motivate. Share the YouTube channel yake hapo hivyo. Tabarikiwa. So tuna wind up the show on behalf of V. Via this ultimate apology sana and V loves you so much and that's why pia amekam in aka comment hapo hivyo lakini vi nyamu kulangi solo tunakulanga wengi. Also I normally say here on the Nob Gospel Show, support the local artist because even your favorite artist was once a local artist. So enda pale kwa YouTube channel ya Baraka Phil hapa hivi, subscribe, share na watu pale hivyo nje. Yeah. Enda kwa YouTube channel ya Edith B hapa hivi. Yeah. Subscribe, like video zake, share pale hivyo. Yeah. It costs you nothing sharing her project. Yeah. It costs you nothing sharing his project. Wacha abarikiwe na wewe kuwa baraka kwa hiyo baraka yake. Amen. The moment you support them, God will lift you and God atakupeleka to a new height and to a new level. Yeah. So hapa hivi ni all about support. Venye tunapea support pia, nyinyi wasemu kwenye pia wapatie a big time support. Tunawapenda sana, tunawappreciate sana. So mimi pande yangu nataka Don aseme kitu hapa hivi. Don? Yeah. Do you have anything to add? Yeah, what I can say, first of all, I'd like to thank our guest artist for showing up. Mm-hmm. Yeah, we appreciate so much. Mm-hmm. And then another thing I can say, mm-hmm.
it's not very good for a person to kuwa na expectations mingi sana kwa mtu kwa binadamu wenzake, kwa sababu it's normal for a person to be ama kuwa let down kwa situations zingine. Always trust in God for all the things, na Mungu atajibu maombi yako ukiomba kwa imani na ukiamini that Mungu atajibu. Yeah. So we thank thank everyone mwenye anakongatiundi kutoka Uganda, na ningependa sana nipatie ndugu yangu hapa apeane the handles. Give us your handles. Anaweza salimia watu wa nyumbani. Najua. Okay, my name is Baraka Phil. Baraka Phil is available in all social media platforms. Baraka Phil on Facebook, Baraka Phil on Instagram, Baraka Phil on YouTube, and Baraka Phil on Twitter. Yes, everywhere is just Baraka. Adi WhatsApp. Oh, WhatsApp. Yeah, WhatsApp. So in any group, kiona Baraka Phil is the only Baraka Phil in Kenya and all over the world. Amen. Edith B. I'm naitwa Edith B, but niko na Facebook account mbili, Edith Bwire, Edith B. YouTube bado ni Edith B, but kwa Facebook zangu zote kuna Kadumbe kama nini background. So ukitafuta tu Kadumbe utakuwa umenipata. Kwa Instagram natumia jina same, kila mahali natumia jina same. Pia simu yangu iko open, you can call me anytime, we talk about music, about God's kingdom. Amen. Big up your fans, big up your family, wale asiyana support sana. Yes, that's my favorite time. So let me start with my friends from Uganda. This is your boy. Have you heard of Luhaha Boda, by the way? Yeah. Yes. I'm your brother from Luhaha Boda. Yeah. That's almost my place. So the people of Uganda, we are together on this. Uganda. Na watu wangu wa Tanzania mambo vipi? Nawapenda sana. Huyu ni Baraka Phil. Naomba mfuatilie ujumbe wangu. Nina mengi nimewaandalia. Naomba mnikubali. Na watu wangu wa nyumbani, Kenya nzima, watu wangu wa Nairobi, watu wangu wa Mombasa, watu wangu wa Voi ni mashemeji zangu. Watu wangu wa Bungoma. Nawapenda sana. Naomba mnifuatilie na nipe nguvu katika hii safari. Amen. Yeah, Edith B, big up those guys. Mimi nashukuru watu wote wenye wameochisho, na kila mtu mwenye huwa ananifuatilia, kila mtu huwa ananisupport, na kila mtu ameni accept music yangu. Kama Chris na Don, mchezenge hiyo song yangu tu kila siku. That's I will say, like, it's a big support. Then I salute all artists wenye wanaanza. Ukianza usiai kufa moyo. Kuna mtu alianza akiwa juu. Kila mtu mwenye unaona amegrow sahi, alianza akiwa chini. So mtu asiai kuambia you are an upcoming, hata pia alikuwa upcoming. Kitu hiko ni wewe ujikubali. Then usiai ambua kuna msanii mkubwa. Before God, sisi wote tuna worship God. Na kitu unafaa ufanye tu main ni ile, wacha message yako iweze kusave a soul. Wacha hata ukifika binguni Mungu aseme you did this, na hii ndio kitu itakupea nyumba huko binguni. Amen. Hapa duniani tu tunapita. So mimi naitwa tu Edith B Kadumbe, ndio watu wengi huwa wanajua. I'm ever simple woman. Na mimi tu huwa nakuambia ukweli venye kuko. Tukubaliane, injili songe mbele. Amen. Kabla ni finywe. Mokaya, pokea salamu. Mokaya, watu wote wa mnajijua, marafiki zangu wote. Mokaya na rafiki wangu wa dhati, unajijua, pokea ujumbe pia. Yeah, so mimi naza big up V's family that always tuned in. Kuna wesh pia hapo hivyo upande ya V. I thank you so much. I thank my family also for always tuning in. I thank Ambassador Tony. I thank Lena Price. I thank Osana Joy all the way from Uganda. I thank the GMP promoter Engolo Yesu, my very good friend from Uganda, for always tuning in and for always showing that support, sharing the broadcast. It's not that easy. Sanelwa pia wewe jua tutakula maji, but we celebrate you here. You are part of this big team and we love you so much. This is the Knob.